Watu wa Githurai, mambo inakuja tarehe 8 mwezi wa 8. Muko tayari? Tarehe 8 muko tayari? Mimi niliwaambia ya kwamba tofauti kati ya Jubilee na CORD ni kama usiku na mchana. Ha, wale tunashindana na wao, tunataka tuwaambie kuna tofauti mkubwa sana kati ya power sharing na the movement of empowerment. Jubilee, sisi tumeweka mpango sawa sawa ya empowerment ya Wakenya kutumia reli, barabara, stima, TTI, kuhakikisha ya kwamba we empower our citizens. As Jubilee, we are engaged in the business of transforming our country, creating wealth for our country, building infrastructure, industrialization that will create millions of jobs for young people. Our friends are engaged in sharing 3, 4, 5, 6 positions. There is a difference between positions and jobs. Mimi nataka kuwapongeza wale wote ambao wamechaguliwa. Na niwaambie ya kwamba wakae chonjo, kwa sababu wananchi wametoa sauti. Na sauti ambayo wametoa ni kusema ya kwamba wanaunga Jubilee mkono, ya kwanza. Lakini ya pili, wamesema kwa viongozi, hiyo mambo yenu ya kujiongeza mshahara muache. Wamesema hiyo mambo ya nyinyi kuenda kuweka allowances na kusafiri kuko na huko na huko badala ya kutendea wananchi kazi, msahau. Au jameni, sinivyo mumesema? Sinivyo mumesema? Mumesema ya kwamba pesa ya CDF na pesa ya county itumiwe kwa haki. Kweli ya uongo?